chapter 95, verse 1 and verse 2. Amen.
Wow.
Mbona unaweka roho yako yule? Bala. Mbona unaweka kuna sisi? Hapo ni one let's do the things of God. Sasa fully so we need. Amen. Basi ni kwa sababu ya kesi kaya. Hakuko neno zote na kesi zote zikona. Ndio kisha na bazo makona. Watu wa fully sio yetu chiko. Ayiko. Pasana ni kwa sababu ya kesi zote kaya. Hapo kuwa kontu qualified for over the subject. Ikwakeliyo wa ene kunya nokufundisa abantu abalochiko bonga yikuchiko because my sister is the worst bonga ngamakati amen ubaliyo no nge Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.